anaitwa Ibrahim Troure, ndio rais kijana kuliko marais wote duniani. Ni rais ambaye pia ni mwanajeshi. Ni rais ambaye yupo kwa muda kwenye taifa la Burkina Faso. Hivi juzi Ibrahim Troure aliungana na viongozi wengine wa Afrika, marais wengine, kwenda kwenye mkutano ambao unaitwa mkombozi wa Afrika, wa Afrika kujikomboa. Rais huyu kijana mwenye miaka 34 aliongea mambo makubwa ambayo yalitoa watu machozi, ya wakafunua watu akili. Alizungumza kwamba Afrika ni bara tajiri kuliko mabara yote. Lakini kwa nini Afrika ndio bara masikini? Tuna mazao, tuna madini, tuna wanyama, tuna mbuga, tuna kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu amelijalia Afrika. Lakini kwa nini Afrika ni masikini? Alizungumza Troure, Ibrahim Troure, rais kijana, rais ambaye anataka kulikomboa taifa lake la Burkina Faso. Wanajua kabisa nchi za magharibi na nchi za Ulaya ndizo ambazo zinatumika kuinyonya Afrika. Lakini sasa nchi nyingi za Afrika zimeingia kwenye muungano wa kujiunga na Russia, India pamoja na China, na Ufaransa. Kuna nchi ambazo pia zimeomba kuingia kwenye muungano huo. South Africa pia ipo. Huyu ndio Ibrahim Troure, rais kijana kuliko marais wote.